presenter wenyu Saisol Otuoro Makonge. So leo tuko katika mtaa wa Namur Belgium na habari zinavyochipuka hivi sasa ni ya kwamba mambo ni moto, mapocho pocho, mamoto moto kwa wingi. So leo tuko na wale dancers wetu wa nguvu. Ningependa niwaite, last time kidogo walikuwa Brugwada. So leo nao wako sambamba, wako tu backstage. Ningependa producer uniletea uvijana. Wakija unaweza onyesha watu maji. Studio yetu inakuanga karibu na maji. So wamekuja studio. Saglabs. So kwa majina tunakuita nani mzee? Kwa majina naitwa Nacho. Ngacho. Kabashi. So ile time Ngacho alikuwa ametuambia yeye kitu ilimsurprise kwa ndege, aliwachia tu na ma question mark. So tungependa aendele. Nini ilimshangaza kwa ndege? Eh, kama mmesikia ni Ngacho. Sikia kwanza kupanda ndege nilishikwa na mabutua burua balaa. Eh. Hey, ile si safari. Ile ni kama mteremko na panda mlima. Hey, safari si na nusu. Wacha nikwambie, niliingia tu hivi ghafla tu bin vu. Bwana Saiso. Bwana Saiso.